Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tenda kupika pishi la meatballs. Nitabandika sufuria jikoni, nitaeka mafuta. Mafuta yangu yakipata moto, nitaeka vitunguu maji na leeks. Nitakaanga vitunguu mpaka viwe vya brown. Kama hivyo vinavyoonekana. Vitunguu vyangu vikishakuwa vya brown, nitaweka mchanganyiko wa tangawizi na kitunguu saumu. Nitakoroga mchanganyiko wa kitunguu saumu kwa muda wa dakika moja mpaka harufu ya kitunguu saumu ipotee kabisa. Harufu ikishapotea, nitachanganya, nitaendelea kukaanga kwa pamoja. Nitaweka nyanya. Hii ni nyanya ya tunda ila imesagwa. Nitaweka tomato paste. Kisha nitachanganya. Nitachanganya vizuri. Nyanya zangu zikichanganyikana vizuri, nitafunika. Nitapika kwa dakika tatu kwa moto mdogo ili nyanya zangu ziive vizuri. Nitafunua, nitaweka coriander, nitaweka binzari nyembamba, nitaweka na curry powder. Nitaweka na Maji cube hizo. Kisha nitachanganya. Nitachanganya nyanya zangu zichanganyikane na viungo. Nikiwa nyanya zangu zimechanganyikana vizuri, nitaweka maziwa ya mtindi. Nitakoroga. Nitakoroga vizuri ili nyanya zichanganyikane na mtindi. Nitaacha kwa dakika mbili ichemke, nitaweka viazi. Nitakoroga. Kisha nitafunika. Nitapika kwa moto mdogo sana ili viazi vianze kulainika. Nitafunua, nitakoroga. Nitaweka kiungo cha nyama. Nitaweka soy sauce. Nitaweka oyster sauce. Kisha nitakoroga. Hatua inayofuata, nitaweka chumvi. Chumvi nitaweka kidogo sana kwa sababu viungo vina chumvi. Kisha nitaweka maji. Nikishaweka maji, nitakoroga. Nitahakikisha nakoroga vizuri. Nitaongeza moto, kisha nitafunika. Nitapika mpaka mchuzi uanze kuwa mzito. Nitaweka hizo meatballs. Nitafunika mpaka meatballs zangu zikianza kuiva. Hapo mchuzi umepungua, nitaweka carrot. Nitapunguza moto, nitaacha mboga yangu iive taratibu.
Unaona, nitaweka girigirani. Nitachanganya vizuri na mboga yangu itakuwa tayari kwa kuliwa. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Kama uja subscribe, naomba usubscribe jamani. Mboga tamu inapendeza. Asanteni.